karuhusu watutoke mpendo wetu. O Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele, na kushukuru kwa yote e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, ila umetuonyesha yapo machozi ya kiririka, tujijaze tujikaze, njia yako kila moja tuonane milele. Kifo, popote tulipo kifo, tumombe Mungu watulinde. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia kanisa inakulilia, familia inaomboleza, penda vita naimaliza. Simanzi zimetawala, umelala kama utamka, hivi ni kweli umeondoka? Tuacha kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamsha leo kweli kweli, utaona Mungu akiko.
sana, whether in Kenya or anywhere you are, your story will dive deep in the book, so that you make sure that the masses put it. Kwa kuwa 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 kwa kuw